na batisa. Kisa ulemavu nateseka, niko peke yangu nalia. Yani nisao kwa moyo, ngome imani imeshuka. Hudhurungi maisha yangu yote, na moja mwanzo mpya kweli. Na safari inaanza muda. Mbaka sana upendo moyoni, nahitaji tumaini. Nipo safari, hoja kilio kikeuke furaha. Mama Queenie. Mama Queenie. Samani, nakuomba. Samani, asubuhi tu kusumbua na unasemaje? Samani, nilikuwa nasema kwamba najisikia njaa mke wangu. Kwa siku hizi nimekuwa jiko au chakula? Nile mimi. Mke wangu, toka usiku sijala, sasa hivi pia sijala. Nilikuwa nakuomba mke wangu, naomba nipate japo chai tu. Umenigeuza na mimi mfanya kazi sasa kama mtoto wako. Baada ya mfanya kazi yako kuondoka kwenda kufanya mara yake huko, unataka na mimi niweke mfanya kazi umdani, si ndio? Nilikuwa nakuomba mke wangu, naomba nipate japo chai tu. Yani wewe mwanaume, nimekuchoka, nimefika mwisho. Sikuja umdani kufua, sikuja umdani kukupikia ule. Kwanza yani hivyo mwanaume wa aina gani kwanza? Mke wangu, nakuomba basi unisamehe. Kwani Queenie anapoondoka hakuaga? Unaniuliza mimi tena? Wewe bosi wake hujui. Nisamehe basi. Nisamehe samani. Sani bakuli. Unaweza unaweza nisamehe nyingi, unataka nionekane na kunyanyasa? Eh? Au shida ni nini labda? Eh? Afungu tusiharibiane mudi asubuhi. Nimeamka na furaha zangu, usiniharibie mudi. Sawa? Sawa, unaweza kaendelea na shughuli zako. Kwani kosa langu mimi ni lipi? Ina maana huyu ndo mwanamke wangu au nimebadilishiwa? Lakini mbona sauti na harufu ni vya kwake? Mbona mwanangu asemi kama huyu siye mama angu? Lakini mbona hakuwa hivi mwanzo? Ina maana alinipenda kwa ajili ya pesa zangu? Ina maana alinipenda kwa kuwa ninaona? Ee Mungu, naomba unipe majibu ya hiki. Choka hudhurungi maisha yangu yote, na moja mwanzo mpya kweli. Na safari inaanza muda. Mata sana upendo moyoni, nahitaji tumaini. Nipo safari, hoja kilio kikeuke furaha. Niweze kusimama tena. Insha Allah, kama yule mwanaume mimi nimemchoka. Yani ninapokuambia nimemchoka, sijui unaelewa. Niambie shuga yangu, mchoka nani? Mwanaume ana gubu yule. Yani hapo ni kipofu, sijui angekuwa na macho ingekuwaje. Sasa shuga yangu, unampenda au mpendi? Shuga yangu, hebu niangalie juu mpaka chini. Kwanza hebu nitazame. Kila ninakotembea mtoto naitwa. Kila siku ni udanga. Upo. Yule wa kazi gani? Ananipa nini? Yaani mnaenda ndo nakaa namlisha, namvisha. Kwa kila kitu. Sasa, kama umpendi wewe nawe, kwa nini usifanye hivi? Au unasemaje? Shoga yangu. Mpaka ulichongea kinaanza kuniingia. Umenielewa au hujanielewa? Sasa shoga yangu wapi sasa? Shoga yangu, na mtaa mmoja hivi. Mambo yake abahatishaji. Ukienda tu. Ukimwambia shida zako tu. Mbona atanyoka tu kipofu wako? Ana nini kwanza yule? Ulikuwa wapi shoga yangu? Ndio hivyo shoga yangu. Ulikuwa wapi muda mrefu? Ulikuwa wapi udugu? Sasa shoga yangu,
Siwa nikupeleke. Fanya mambo yako huko, ufanikiwe uje unisahau shoga yangu. Nakusahau je udugu? Naanzaje kukusahau mama? Fanya hivyo shoga yangu, fanya hivyo utaelewana. Aone sawaje. Aina shida. Yaani twende tusichele, tusichele, twende, twende, twende. Yaani shoga yangu. Kisa niko peke yangu nalia, yani niso kwa moyo. Ngoma ina nishuka, hufungi maisha yangu yote. Salama, sijajua wewe ni nani? Mimi jirani yako hapo mama Mnaya. Ah, karibu. Asante, vipi mama kwani nimemkuta? Ametoka ni muda mrefu kidogo. Muda mrefu. Alafu kweli? Kweli sielewi yuko wapi. Nina siku ya pili hajarudi. Wewe unaongea hivyo, umekula kweli? Nimekula. Nipo vizuri. Hapana, usindanganye. Wewe sema ukweli, kama umekula au hujala shemeji. Basi sasa nitafanyaje kwa sababu mwanangu kweli hayupo. Kwa hiyo angeweza kunipikia sasa nashindwa kupika shemeji. Ah, kwa hiyo hujala manake? Ah, kwa kweli mimi toka jana sija kula chochote. Kwa nini mkuni amekuaje? Kuna shida yoyote? Shemeji. Siri ya ndoa mara nyingi inabaki kuwa siri ya ndoa, lakini mimi nashindwa, nimevumilia, nimechoka. Huu ulemavu wangu ina mwaka wa pili, lakini toka nimepata huu ulemavu sipati faraja yoyote shemeji. Faraja yangu ni mwanangu ambaye amekuwa akinielewa kwa nini nipo hivi, sikuzaliwa hivi. Lakini mke wangu yule wa kunifuta machozi kila siku kwa akisababisha mimi machozi yanitoke. Mpaka natamani kukufuru Mungu anichukue tu ili nikapumzike, kwa sababu naona kama nimekuwa mzigo wake, kwa sababu ninamchosha, naona ninamchosha sana. Basi shemeji usiongee sana. Unajua ni ubinadamu saa nyingine unaweza kusema, unaweza ukaongea sana ukapitiliza. Inawezekana mama Queen naye anatingwa. Kwa hiyo nifanyaje, nipike au nifanyaje? Shemeji, nashukuru sana kwa upendo wako. Tu kitendo cha kwewe kutaka kunisaidia, Mungu analiona hilo. Kwa sababu mama Queen akija na akikuta wewe unapika, yatazuka balaa mengine. Kwa hiyo shemeji mimi nashukuru, lakini tu najua Queen akirudi nitapikiwa, hata usijali. Nitakula tu. Nimeshazoea hii hali. Huwa zinapita hata siku mbili sijala. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, ila sasa hivi nimeona sijui nimekuwa na vidonda vya tumbo. Vimekuwa vikinisumbua sana. Nimeona ndio napata taabu. Hapana shemeji. Wewe usihofie, yani mimi ninavyomjua Ma Queen hawezi kurudi sasa hivi. Wewe usihofie. Hamna shida yote, chapo tu. Mimi nitapika, sawa? Nashukuru sana. Nashukuru kwa moyo wako. Japokuwa sijawahi bahatika kuiona sura yako, naona moyo wako ni mzuri sana. Lakini asante. Mimi nakuomba tu uende. Ila mwanangu atarudi, nitakula. Kweli upo serious? Haina shida. Mimi siwezi kujisikia vizuri au nikanunue. Hapana, nashukuru. Asante, nashukuru shemeji. Basi sawa. Ngoja mimi niende, sawa? Sawa. Utamwambia mama kuni kuwa nilifika hapa, sawa? Sawa. Bye. Asante. Natamani ungejua upendo wangu ni wa kweli, ningekushika mikono na kukueleza vyote usiku na mchana na kuwaza kila saa. Nimeshajua shida zenu. Mwenye shida ni wewe na wewe umemsindikiza. Sasa ngoja tumuite Kiti tujue anaongea nini.
Aposhe, aposhe, aposhe. Aposhe. Ndenge nini hawa? Kosala nini hawa? Ah. Pourquoi nous faisons comme ça? Pourquoi nous faisons comme ça? Pourquoi nous faisons les tuer? Ndenge nini, ndenge nini? Kita amekuja hapa? Ndiyo. Wewe una mume? Afu mume wako ni kipofu. Anakutesa sana? Na mna mtoto mmoja? Sasa nitakupa dawa. Ukishinda kuifanyia kazi, usikuone ukirudi hapa. Uko tayari? Ndio, niko tayari. Hiyo dawa kamwekee kwenye chakula. Ole wako simu yako. Bianca, unajua sasa hivi nimetoka kwa McQueen. McQueen anachomfanyia mume wake sio poa. Sio poa kabisa. Una maana gani? Toka jana hajagusa chochote na leo kaondoka kamwacha apeche, hajala chochote. Kweli wanasema upele umpata asiyekuwa na kucha. Wewe nikapata ndoa bado anaichezea? Yaani hata kama ni mlemavu, hata kama ni yani hata kama mtu ana kasoro gani hakupaswa kumfanyia vile, imeniuma. Mpaka yeye kukubali kuolewa. Kama alikuwa mtaki senge mkatata tangia kitambo. Mimi naisi yule alimpenda kwa sababu alikuwa na hela. Alitaka mfanye danga. Kweli pale alikuwa anachuma hela. Uende kajenga na huko kwao, hatuwezi kujua ndio maana anamfanyia hivyo visa ili amwache. Maskini. Ila shoga yangu. Uongo zambi. Nide unampenda. Nini sasa? Wewe. Una shida gani wewe? Si mume wa mtu yule? Mume wa mtu. Hivyo umeona matendo yanayotendwa na wewe? Sasa mimi sipendi vile. Sawa, kweli anatendwa matendo mabaya, labda mke wake anamdharau, lakini tayari ni mume wa mtu yule, unampendaje sasa? Asa kuna ndoa pale? Hata kama hamna ndoa. Tuachane na hayo. Sio na wewe mdomo wako uende kwa McQueen ukamwambie na kujua. Nimekuambia wewe kwa sababu rafiki yangu. Ila ukweli ndio huo. Shoga yangu mimi upuzi siwezi kufanya hata mara moja. Upuzi upi tena? Wewe kwenda kumwambia McQueen kuhusu habari zako na anzaje? Wewe unakujua Bianca, huo mdomo wako, yani wewe friji lako hata ligandishi. Jeli, jeli, jeli. Ila ukweli ndio huo. Sawa. Mbona nyingi? Hamna, mimi nafurahi tu kuona mwenzangu unataka kuhamia kwenye penzi jipya. Nitafanyaje sasa? Pakaje fresho. Ungejua upendo wangu ni wa kweli, ningekushika mikono na kukueleza vyote usiku na mchana. Niambie wifi yake. Hivi unapokaa hapa unalala gani wewe? Kivipi tena? Kivipi? Yaani kakako kula anashinda kupikiwa, anashinda njia kweli, wewe upo unakula unatabasamu kabisa. Wewe wifi yake, acha masiala. Sio masiala, mimi nimetumgua hado hado nakwambia mpaka nyumbani kwake. Ehe. Kufika kwa kaka watu kaka nje, jamani. Ehe. Kaka nje anatia huruma. Ehe. Na usiku hajala. Nianze kupika mimi. Ehe. Nimfurie. Ehe. Nimtengene na chakula na kumlisha kabisa jamani kweli. Hapo tulie kwanza. Naomba uniambie, huyo mwanamke yupo hayupo? Bora angekuepo shoga wangu. Kaenda wapi?
Sijui kaenda kudangia wapi yule mwanamke kikutwa kiguna njia. Haya Mungu baba, naomba nisaidie kwa hili. Ninachoenda kufanya. Nikifika pale. Sio jikoni. Sio wapi? Anajipikilisha. Wewe. Umesikia? Wewe. Sasa. Ni hili hapa sasa. Na vibwebwe tena. Na vibwebwe. Tuliza mshono kwanza. Ni hili hapa nakwambia. Subiri. Nalienda kuliamsha. Twende. Wapi tena? Twende shoga yangu. Mweza kwa uko simu. Tatizo. Nikuja tu kukuambia kwamba nimetoka kumpikia kakaako kule ameshakula ameshiba, wewe unaenda wapi? Baba. Kakaangu. Ni kitu damu na inauma. Haiwezekani kakaangu alivyokuwa mzima akawa anakula starehe, anafanya anachotaka. Sasa hizi amekuwa anaumwa vile macho haoni, anajigeuza ni pambi. Sasa shoga yangu. Tulia. Ili ngoma nalianzisha. Ni mimi na damu yangu na kaka yangu. Mimi ndo dada yake. Baba, utanikuta. Kama unakuja utanikuta. Ili nipambe. Ngoja nikamuoneshe. Nyie wote mmepewa dawa kabisa mpaka unamfuata kwa haya yote. Makubwa. Ila yule kaka nampenda. Moyo tulia wewe. Utampata tu sio muda mrefu. Nishatibua kwa wifi hapa. Kilo safi. Manya kinsona mateso kisa ule mavu na tisika. Dadangu, nashukuru sana. Najisikia vizuri, lakini haya yote niliyokuambia ndio wifi yako. Nilikuwa nakuficha, lakini madam huyu umeanza kuniuliza. Hivyo vyote nilivyokuambia ndivyo ambavyo huwa ananifanyia hiyo wifi yako. Sasa kwa nini ulikuwa uniambia? Dadangu, mambo ya ndoa muda mwingine najisikia vibaya. Naisi kwa ule mavua kuna mtu atakaye nipenda akiondoka huyu wifi yako. Yaani nikombe kitu kimoja kakaangu. Kwa hili ulikuwa unaficha, unaumia, una madhaifu mpaka kuumwa. Yaani bado unaumwa ukajiongezea homa ya vidonda vya tumbo. Kweli? Basi tu. Dadangu. Samani dadangu, nilikuwa naomba niletee maji ya kunywa, najisikia kiu. Sawa kakaangu, nikuchukulie. Umetoka ni mwana izayo usokuwa na haya wewe mtabia stili haya wewe mwanamke. Unajikuta nani wewe? Eti unajikuta nani? Kwanza ulikuwa wapi? Wapi? Mbona usemi? Wapi? Yaani wewe unajikuta nani kunyenyesha kakaangu wewe? Eh? Unajikuta nani kunyenyesha kakaangu? Wewe. Kwanza toka jana kakangu ajala. Hapo alipo anaumwa. Bado unamongezea homa. Unajikuta nani? Lakini wifi. Eh? Alisema jisikii kuwa. We. Sawa wewe tu ambao unajikuta saizi mwifu. Hajisikii kuwa. Unajikuta nani? Sasa. Dada. Hapo alipo anaumwa. Kajiongeza homa ya pili. Wewe unatoka hapa. Toka asubuhi kikuna njia. Aitujirudia tena ifi yao. So leo tu nimepewa malalamishi, majirani, marafiki, kila mtu ananiambia wewe tu una nini? Wow, usosikiza wewe. Wewe.